Hello watazamaji, nite Bullet aka the Bubble Spender, nite Bullet aka Stanners. Katika pita pita zangu na msahau show ni Instagram ndani ya Mungai. Katika pita pita zangu nimekutana na mshikaji ambao katika hivi alikuwa amehoji mwanadada ambaye anaitwa Angie the Twerker. Lenga katika comment pale watu walikuwa na request sana wengi kwa mtafute yule jamaa ambaye anamdate Angie the Twerker. Bro, mambo vipi? Jitambulishe kwa watazamaji. Eh, hey, jameni. Tuingie. Hata leo mimi naoza pana lakini hata leo nijiuze. Ninge basi nijiuze basi. Ah, ni pantu unauza tu viatu. Nitoe viatu. Naona viatu. Hata tuingie ni kwa ndani. Ni sawa. Cha niingie. A few moments later. Yo ni pressure sana ipotia. Mimi naitwa Bari Oscar pale. Na do content pale YouTube, Instagram, Facebook kila mahali Bari Oscar. Na hiyo swali ya Angie the Twerker hiyo, nyinyi mmekuja sana pia nyinyi sasa. Watu wamesema mtafute mshikaji lakini mimi kwa ile bahati tu venye anatupenda. Nimekutana na yeye wajue story kibao. Angie the Twerker uli meet lean. Lakini acha content nikuulize tu swali moja sahi. Hiyo zigo utawezana nayo pia wewe. Hiyo mzigo ni kama shida yote ya Kenya iko hapo. Shida yote Kenya ni kubwa sana. Wezane, wezi maliza. Inategemea, unasikia? Inasemekana hivyo. Dawa ya baluni ni sindano. Sasa mimi na kasindano lakini sasa hapo unanidharau pia wewe. So baluni, dawa ya baluni, sindano. Sindano unafaa kutoboa baluni. So Angie the Twerker ni zinga, wewe ni sindano. Uko sawa, unaweza itrip. Kwa Kenya mnaonaje? Niko sawa ama sijaweza? Anyway, hiyo ni pilika pilika tu. Mimi naitwa Bari Oscar pale YouTube, Facebook kila mahali. I do content, collabs, kila kitu. Okay bro, kuna Angie the Twerker ilikuwa tu video tu hapo tumeshoot. Endeni muone video moto sana. Akaona zigo, endeni muone hilo zigo. Kwa hivyo watu walikuwa na request ati wewe unamdate, sio kumdate, ni kazi tu mko mna. Siku date ni kazi tu. Mimi sasa nikaanza story na kudate. Mimi wamejaa. Nitasema tu wamejaa. Okay, wacha turudi nyuma kidogo. Kuna wakati mlikuwa mnaanza content, nilikuwa naona unafanya na wase fulani wajita Wololo TV, kama group fulani. Ilikuwaje kila mtu akaenda njia zake? Ilifika point lazima kila mtu achukue path yake. Wololo alichukua path yake, tumefanya mayoyo pale, Brain Media, kila mtu ilifika point, kila mtu anafaa kuchukua path yake. Yaani pale tushajengana, kila mtu amepatiana piece of advice, tushajengana, kila mtu akachukua njia yake. Tukasambaratika tu vizuri. Lakini stories zilitokea after nyinyi kutengana kuwa ni pesa ilifanya mkatengana. Kuna mtonyo ulitoka mali fulani, watu wengine wakaenda hivi, kabidi grupu litawanyike, wengine waende hivi. Kama shida ni pesa, pesa itakuwa tu shida basi. Kama shida ni pesa, acha ikuwe pesa. Lakini mimi hapo tunajua kila mtu aliachana vizuri. Mimi kama mimi kivyangu aliachana vizuri na Mayoyo na Wololo. Bado tunafanya kazi nao, si uongea kila time. Shida si pesa. Okay, katika show zako nimeona kuna mademu wengi sana una act nao. Mnafanya vitu zingine tofauti nini na nini. Wale mademu ni mademu wako ama ni deni kazi tu bro? Kwa sasa. Pale kwa kazi wana act kama wasichana wangu. Sasa mimi siwezi wakataa, unaona? Siwezi kataa. Pale kwa skit pale unjua pale lazima boyfriend na girlfriend wakae boyfriend na girlfriend. Sasa mimi siwezi kukataa. Kama ni 10 acha kuwa 10, kama ni 100 acha kuwa 100. Kwa hivyo mimi unajua sisi kama wanahabari ama wasi ambao tunafanya hizi vitu, huwa tunafuatilia detail kwa watu kwanza. Wanasema wewe kati wale mademu kuna mademu kama 10 hivi una date. Siwezi kataa. Pengine labda pia naweza sema hivi, nijengewe nyumba kubwa na waingiza wote, kila mtu na bedroom yake. Nenge hivi kwa nyumba ni roll call tu. Baby number 1 uko wapi? Baby number 2 tick. Baby number 3 uko wapi? Yako club. Atarudi. Acha tu niwajaze wote kwa nyumba moja tu hapo vizuri. So una wadate hao mademu 10. Kama ni story. Hiyo ni story tu, hakuna kudate hapo, ni video sio hapo tunashoot. Hebu turudi kwa kazi zako bro. Changamoto gani unapata kwa ile job yako? Sababu unakuja unaingia kwa character, alafu kuna kofia fulani ambayo wewe unaitumia, hiyo kofia huwezi acha. Na hiyo kofia pia ina story zake, nimezisikia mali. Hizo swali nakuja polepole. Hebu tuende katika changamoto zenye unapitia katika ile kazi yako kufanya zile program. Changamoto nikianza kulikuwa na shida sana ile, uko na njaa ya ku make it, unaona? Njaa kufika huko juu. Lakini with the time nikajua hii mambo ni process, hii mambo ni polepole, one step at a time. Baby step, giant step ni step, unaona? Bora tu mwishowe utafika. Hii ndio watu changamoto yangu, nilikuwa na njaa sana. Njaa, unatafuta huko, unajaribu acting, unajaribu kuuza sijui nini, niko na tu acha nichukue njia moja na niende nayo mpaka mwisho. Una katika hii kazi yako wewe una benefit vipi? Kuna kazi inakuingizia income aje?
inaningiza nika mpale naza deal with brands pale, naza deal with, it has opened very many doors that education couldn't open. Kama unzenge kwa ofisi pale, ulete numbers zako na muonge, deal pale, brands pale, YouTube pia siwezi lalamika. Na kila kitu tu iko sawa. Mimi naona ile kofia ndio nafanya hizo kazi zote. siwezi kataa kisa na maana hiyo kofia nilipewa na nyanya yangu pale Ushago pale alinipatia akasema mtoto wangu chika hii uende nayo. Hata sasa hivi venye sina sasa iko kanisa inachukua sadaka. Nimekuconvince sana ukaniambia usifanye interview bila hiyo kofia lakini umekubali tu sababu ni sisi wacha tu tufanye ile kofia secret ile kofia ni nini? Kwanza hiyo kofia kitu funny thing about it, kichwa yangu ni kubwa, mmeona kichwa yangu ni kubwa. Sasa hiyo kofia nikivaa, hata nifanye hivi, kofia hizi yanguka chini. Sasa wewe kuvaa kofia inaanguka chini. Mimi kwangu kofia yangu kichini. Hii ni kama crown, yani kama crown. Inanifaa ayanguki chini. Na pia pale ideas nikivaa hivi ideas zinakuja 1 2 3 4. Okay, zile skit ni kama skit sijui nini hizo unaziita. Huo unaziandika ama unazipiga freestyle? Moso mimi siandikangi sana. Ina depend na skit ni gani. Kuna skit zingine yuko jangata ukioga, unaoga hivi unasikia idea imekuja na hapo unafaa kuipiga hapo ukishaoga. Ju idea na energy ni kitu moja. Idea na energy ni kitu moja. Kuna zile long skits muandika ina take time. Ina take time ndio sawa process uandike. Lakini sana sana zikuja tu unapiga, zikuja unapiga. Hata saa zingine za kuja sana ni usiku. Unaamka kamera unawasha light unawasha una chapa kitu na inaenda. Kwa hivyo unajishoot mwenyewe zile vitu zako bro. Sasa zingine uko na mshikaji. Sasa hapa niko na mshikaji pale ndio Jojo Kelo pale Juja. Yeye ndio mwenye kamera, yeye ndio mwana vituko zangu, natoa nguo na kimbia sijui ile kukimbia hivi ameona, kustuka, kila kitu yeye amenisaidia sana. Yeye ndio tumeanza na yeye kuanzia mwanzo. Pale Ruiru pia kuna upoto amenishikilia. Niko na watu wengi sana nyuma yangu amenisaidia. Tupe handles bro, watu wameanza kurequest wanakupata tupe handles. Mtako na kichwa kubwa pale hii, hii kichwa kubwa inataka kusumbua Nairobi. Pale YouTube ni Bari Oscar. Utashtukia umetoka hii. YouTube pale ni Bari Oscar, kila mahali ni Bari Oscar, Bari Oscar. Kijana mwenye kikapu na shati ya red. Okay, kuna vijana pale nje bro, alafu kuna watu ambao wanafanya vitu kama hizi zenye unafanya but hawana followers. Wengine wanasema wanataka kuacha, wengine wanataka kuacha mambo ya online. Unawaambia nini? Secret huo ni nini mambo ukifanya vitu online? Secret kusema tu ukweli. Believe in your work. Kwanza na passion. Unajua uwezi ingia hapa na tamaa ya pesa. Hapo naye utaingia hivi leo kesho chini ushaanguka. Kuwa na ile passion na every day kuwa na short visions na long visions. Short vision ni kama leo wacha ni shoot. Leo ikiisha shoot na upload. Long vision ni ile by 2030 na nataka hii kitu nifikishe pale. Short visions na long visions. Usikuwa na tamaa sana ukiingia sana. Tembea tu pole, baby step, giant step, yote ni step. Bora tume songa mbele. Songa mbele. Kusonga mbele ndio kila kitu. Usonge nyuma wewe, hata kama ni step fupi hivi wewe bado umesonga mbele, hiyo ndio kila kitu. Okay, katika zile skills zako nimezicheck eh. Na wewe kama wewe ni msanii ambaye unafanya vitu vile, target yako huo ni watu aina gani? Ni youth, akina mama, watoto ama watu wote? Target yangu moso ni kila mtu hii Kenya, lakini moso nimefocus na youth because youth ndio wanaweza elewa mambo yangu. Unajua uweze kia mzee ako 90 years mambo yangu. Ashanga huyu kijana kwani anafaa kukua madhare pale anahudumiwa, unaona? Sana ni youth ndio nimewashikilia mkono kisa na maana pia youth wanaelewa mambo yangu vizuri. And it's a day to day experience. Yeah. Jambo la mwisho la kuambia mafans wako? Mafans wangu pale. Asanteni sana kwa support, bado tunazidi kusonga mbele. Content after content after content. Thank you for the support yenye mmenipatia. Two more wins. Bro, lakini bado kuna kitu hujaniambia. Kuna mahali bado mimi narudi nyuma pale kwa Angie the Twerker pale. Umeni convince paka story kaisha hivyo yani. Umeniletea sijui nini, umenichenga ikaendaenda hivi paka mimi nimeshangaa. Mimi nakwambia tu kitu moja tu. Hiyo mzigo mimi siwezani nayo. Mzigo kubwa, mzigo na shida za Kenya zinafuatana hivi. Venye tu nimekuambia. Kama wewe unaweza nayo ni sawa, lakini mimi wacha tutajaribu tuone. Itabidi unipe namba. Haina pressure. Uko na ngapi? Inategemea, alafu unaniona mimi mwenyewe venye niko. Nimeona. Kweli. Anaoji show saa hizi. Imeisha. Thanks man. Yo, watazamaji, show ni Insta FM ndani ya Mungai hivi. Usisahau kunifollow kila mahali kama Bullet Stunners.